anaelekea form 2 akiwa St. Michael Kitale. Sasa kwa bahati mbaya alikuwa amekuja kutembelea dada yake ambaye anaishi pande hii. Kwa mshtuko nikaambia mtoto wake ameenda. Nimejaribu sana, tumejaribu na wanakijiji kutafuta mtoto wangu lakini mambo imeangukia patupu. Sasa naomba serikali yetu ya kaunti akiwemo mbunge wangu Didmas Barasa pamoja na MCA wangu rafiki wangu Obama uweze kunisaidia mtoto wangu aweze kupatikana, kama serikali, kama mkono wa serikali inisaidie. Nimemtafuta tangu Aramizi paka zaezi tuchampata. Sasa tuko kwa mto tunaendelea kumtafuta. Nahitaji wenzetu wenye wako karibu na mto wa Nzoia wenye wako chini upande wa Lufindri. Wakiona mtu yote akipita juu ya maji, wajue tu na yule kijana ambaye tunamtafuta kwa na umri wa miaka 16. Tukakuja mpaka wa leo pato kumpata. Naomba serikali mtusaidie. Hatuna kitu chochote, hata mimi ni kukawa lakini sina kitu chochote kwa mfuko yangu. Nenda kuiona tu. Wewe enda uoge. Wakuja naye. Mimi nikatoa nguo. Wewe pia katoa nguo. Akasema twende tuoge sasa, wewe paki tu hapa, wewe angalie tu. Akasema sawa. Sisi tukaanza kwa maji, tukaanza kuogelea. Na yeye sikujua kama yeye ametoa nguo. Baadaye sasa ndio akaniambia, angalia nyuma, huyu jamaa ametufuata. Nikamwambia, wewe nilikwambia usitufuate. Usiangae kwa hii maji itakuwa. Yeye akasema mimi nimeogelea mito mingi sana. Hii haitanishinda.